Marino, ansiadito, bueno, a rotere, la doña te di ove. Mi guarda come che vengo a le tagge già con ora di due. Mi è detto, ma giù a te di due. Ma ne mi si amano a CSP. Ma guarda qua già ha bene a CSP o le amare di nuovo a Elie, no? Giuge, buona gavana. Mi tocca ne temono un po' di avere un'ora con le tue critiche. Non mi era mai con una ronecca. Ani kwa matanya mwenye kuna hete kiroka. Nigwe na kwa yoharo wa letara kwa wond. Bwana gavana letara kwa wond. Tutikora kwa na matani te ya tumia. Na tuko ya la etara leo kwa wond. Hete ya huko yetu kwa na madhili na matumia wunye kwa heo tuwana. Bwana gavana nituru msete eli magituwa in the process. Na hapo mzee mmoja ulio bio mwe agetwaro hospitali. Kundo kuko ni kwenda deina na especially tu kesi ni wangi tegi subrogation kana ni tegi ni tire dinya kati dispensary. Na daktari mabele kada muno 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 muno. Hapo ndo kwa tayo kwa ya bwana gavana utoro ya hadu hadu muno. Na yuta CSP bwana gavana tuna gavana ni todo wa machini ya tohete ya kutendili ya doya machinani. Machini ya BP, machini ya sukari. No machini sio nisiaga kuingana. Tangu kwetu tegi unit, household ni ono 1,000. Na machini ya BP mingiri na ya sukari mimoe, bini wa unit. So, ya nakunga tuwe na upugufu mune na muno, na nechole tuwe kino maria na gadina. Mutu weta kukuri ya please, utoro ya hadu hau muno. Ona tobagi titu tuwe kwa kwa idosho, liubagi isho nigiri kebona gawana. Na no trade of story. Na still, with the wrong way on your na uniform with corner to the Naka uniform card. Kalayari, how would the toy call her? Over no trade of the fresh shoot, na ikije or Melayaku. Negative to which I say at least. The door and down and Ohana, tell about the